Rais Ruto ya kuimarisha usalama kaunti ya Laikipia akidokeza kuwa eneo hilo ambalo limeshuhudia hali tete ya usalama limeanza kupata sura mpya ya utulivu. Aidha, Rigathi amesema kuwa wizi wa mifugo umepungua maradufu, akipongeza Rais kwa kutimiza ahadi ya kukomesha utovu wa usalama kama alivyoahidi katika kampeni zake. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana hapa katika Laikipia. Ulipouliza kura katika kaunti hii, ulitoa ahadi ya kwamba ukichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya utaangalia mambo ya usalama ambayo ilikuwa imetatiza watu ya Laikipia County kwa muda mrefu. Watu walikuwa wanauawa kama kuku, ng'ombe zinaibiwa, wamama wanaangaishwa, na rais tunashukuru ya kwamba serikali yako imefanya mipango kababe na usalama umeimarika ya kutosha katika kaunti hii, isipokuwa one or two isolated incidents, na tunajivunia sana ya kwamba tumelegesha usalama katika Laikipia. And I want to congratulate the county security and intelligence team under the county commissioner. Muendelee kulinda watu ya Laikipia ndio wapate nafasi ya kufanya kazi bila kuhangaishwa. Tuelekee Machakos, ambapo polisi mjini Machakos wameendeleza uchunguzi kufuatia mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos usiku wa kuamkia Jumanne.